Ngowi TV, informed economies and business perspective. Unaona Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mpango amesoma bajeti ya serikali ya Alhamisi iliyopita. Kwa hapo ulikuwa ni mjadala kuhusiana na ile budget na msaada mjadala wenyewe umekuwa organized, umeandaliwa na kampuni ya Ernst & Young kwa ajili ya wateja wake. Mimi nimekuja kama mwezeshaji, mtaalamu, mchambuzi wa bajeti. Na ni mwaka nafikiri wa tatu sasa na shiriki kwenye kujadili rasmi. Kwa hiyo utaona mambo mengi yamejadiliwa, ile bajeti ilikuwa na mambo gani, mambo mazuri, mambo ambayo pengine yangehitajiwa kufanyiwa mapendekezo zaidi katika hizo trilioni 32 karibu nukta 48 zitakazokusanywa. Hofu ambayo ipo sasa hivi ni kwamba tunaona bajeti ya kilimo kwa tofauti, yani badala ya kwamba tungedhani panda kwa sababu ya idadi kubwa ya Tanzania wamejikita hivi, linaweza kuathiri kwa kiwango gani? Labda tuelewe kilimo katika ujumla wake, tuelewe kati ya vipaumbele vya bajeti kilimo imo ipo mle. Lakini kama tunavyosema fedha kwa kadiri wachambuzi wanavyoona, baadhi ya fedha zilizokwenda kwenye bajeti ya kilimo hazionekani kuendana na huo msisitizo ambao tunaweka, unaona? Ukumbuke kwamba tuna makubaliano viongozi wakuu wa Umoja wa Afrika AU walifanya kitu kinachoitwa makubaliano ya Maputo, ambapo walisema nchi hizi za Umoja wa Afrika wao wanaweka angalau 10% ya bajeti zao kwenye kilimo. Malabo kule uliofanyika tena makubaliano kama hayo, lakini bahati mbaya kwa kweli hatujawahi kuona fedha zikienda kule kiasi kile. Lengo la kisera ni kuona kilimo kikubwa kwa 6%. Bahati mbaya tumeona kikikua sana kinafikia 3.6%, wakati kwa kweli ndiko watu wengi wapo. Kwa hiyo ni bahati mbaya, lakini kuna msisitizo kwenye hii budget sasa kwamba kutakuwepo nguvu katika umwagiliaji, katika mambo ya miundombinu na vitu vyote hivyo. Lakini tunajua kwamba Mheshimiwa Rais alizindua tunaitwa SDP Agricultural Sector Development Program, mpango maalum wa kuendeleza kilimo kwa miaka 5 ijayo. Sasa tunaamini ile ikitekelezwa, na ndio neno ikitekelezwa, labda itakuwa sasa tumepata solution kwa kilimo. Lakini sasa unajua ni kitu kimoja kwa katika maandishi na kitu kingine kuwa kwenye utekelezaji. Lakini naamini utekelezaji ukiwepo, kusema kweli, tutapunguza yale matatizo ya kilimo. Unajua matatizo ya kilimo ni pamoja na tija ndogo, tunasema low productivity. Ni kilimo kinachotegemea bado kudra za Mwenyezi Mungu kwa maana mvua. Ni kilimo ambacho input zi kwa maana ya mbegu na nini bado ziko chini sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Amna vipya vya moja kwa moja kivile, vingi kwa kweli ni vile vile, ila vimefanyiwa marekebisho baadhi. Kwa mfano utaona vile vyanzo kutoka nje ambavyo vilikuwepo siku zote kwa imports, vitu vinavyotoka nje, kilichofanyika ni kuongeza baadhi ya tunasema rate, vile viwango, vitu kama vile. Lakini kusema kwamba kuna kiwango kichanzo kikubwa kipya cha moja kwa moja, hapana. Lakini kuna mageuzi bila shaka yamefanyika. Kuna misamaha ya riba katika madeni ya kodi tumeona, ambalo ni jambo zuri, pengine naweza likasaidia watu sasa wakalipe zaidi kama hilo litatokea, na vitu kama vile. Lakini kodi nyingi zimebakia kwa kweli kama tulivyokuwa tukizifahamu. Unajua kama tunavyosema, kuelewa bajeti ya mwaka mmoja lazima uangalie kuangalia bajeti zilizotokea huko nyuma. Sasa bajeti hii utaona tunataka tukusanye trilioni 18 katika kodi. Sasa trilioni 18 kwa kodi maana yake ni ukusanye trilioni 1.5 kila mwezi, ndio utapata trilioni 18 mwisho wa mwaka ukifika. Lakini huu mwaka wa fedha tunaomalizia, nafikiri tumekuwa tukijitahidi kukusanya trilioni 1.3 ambao nako tumestruggle sana kuweza kuzipata. Sasa tatizo kubwa tuseme changamoto kubwa labda ni namna ya kuzipata hizo trilioni 1.5. Lakini kama unavyosema, ikikusanywa na ikatekelezwa kama ilivyotekelezwa itasaidia. Unaona bajeti ya kwenye huduma za jamii, elimu, afya na kadhalika, kimsingi kama zikielekezwa kule zitaenda vizuri. Bajeti kwenye kilimo kama inavyoonyeshwa kwenye karatasi, issue kwa kweli ni utekelezaji. Kila bajeti mimi nafikiri inakuwa na mwelekeo wa kusaidia wengi, issue kubwa ni utekelezaji.